Na uwaje? Fresh kama kawaida. Ugegea hivi. Naona ile ile mwanangu, si? Shega vipi? Kipi mchanga vipi habari za mchanga na mimi unaniambia vipi kati kipi umeka kwenye bango? Uliona sehemu ya kuweka ungelishusha hata chini mpaka uje kwenye nyumba zangu. Mama nimekuomba msamaha, nimekuambia nisamee. Nikusamee vipi yani? Naanzaje kukusamea umboy? Na kusamea kwenye mazingira gani ambayo unajua kabisa umuni nikimwelezea kodi hizi hapa na kuanaelewa. Bila hapo kuweka hapa, umeenda umechubua rangi yangu huku. Hapo kwenye simeti umeona kote umepasua pasua umboy, yani yote umepasua wewe. Ndio maana nimekwambia naomba nisamee. Hii yote umepasua nikusamee vipi? Na kusamee vipi wewe mtoto wa kiume, mimi nakusamea unajua maisha yangu mpaka nikusamee. Na kusamee kwenye maisha gani sasa? Ngoja nimpigie simu mwenyewe. Umpigie simu nani wewe kishanta? Mwenye ile friji. Wewe usiniambie habari za kumpigia simu mwenye friji. Unajua mazingira yangu mimi yako vipi? Wewe unajua nyumba gharama yake shilingi ngapi? Wewe unajua cement imelipwa bei gani? Naongea na wewe mboy. Nambari kuambia bahati mbaya. Msogea huko na usiniambie habari, unaongea na mimi hapo, unaongea kama hivyo, unaongeaje kama hivyo na mimi? Wewe unaongeaje kama hivyo na mimi? Nipigie simu mwenyewe basi. Usiniambie naweza kumwambia mwenyewe wewe. Wewe unajua mimi vizuri. Wewe mimi mwenzio skorpioni, afu mwenzio hamna mshamba wote anesumbua. Mshamba wote hamna anesumbua hapa. Wewe kishanta nini? Wewe unajua mshango yapoje? Wewe unajua nyumba ime mwenzio napongea, yani wewe unatulia hivyo hivyo. Wewe kinabo nini? Wewe unajua mimi wewe. Maisha yangu unajua nyumba, unajua gharama yake shilingi ngapi? Unapaki tu pale, unashusha mzigo wako na ikapari. Kwa hiyo kama nyumba ya binadamu unasemaje? Wewe unasemaje huko? Nani mwenye nyumba? Mimi si ndo mwenye nyumba. Unataka kumpigia nani simu? Mwenye refriji. Mpigie simu. Kishanta eh, mnalipa. Kwanza unajua simenti mfuko wake 35,000, unanunua rangi ya 100,000. Wewe usiniambie ngoja kishanta, mimi napongea wewe unatula. Na inakuomba mara moja hapa, kuna issue imetokea hapa. Hamna kawaida tu kawaida. Wewe unajua bwana, kila mtu ana roho yake. Kata simu sasa. Kama hiyo hapo nitakusolona, mimi nitakuzio mimi. Ukinipeleka jela mwezio mimi kwangu yani. Yaani mimi sina kama mazingizo kama wewe mshamba. Wewe kinega nini? Kwani wewe vipi? Mimi vipi au sio? Kwani si umeomba kama bahati mbaya hapo? Uone kama bahati mbaya au? Bahati mbaya unajua? Kwani wewe unajua kule sisi tumezeka shilingi ngapi mpaka unasema bahati mbaya, unasemaje? Unajua bei gani kule? Hivi ngoja kwanza nikwambie, kwanza kwa rangi gani hapo? Hivi mtu na akili zake atatoka huko alikotoka aje kuchuna rangi yako hapa? Eh? Hiyo bahati mbaya, tupe friji yetu sisi tuondoke. Mambo yasiwe mengi hapa. Wewe unajua friji bei gani? Inafanana na hiyo rangi yako ya shilingi 2,000? Nakuuliza, inafanana na hiyo rangi yako ya 2,000? Wewe vipi, naomba ile friji mimi niondoke, sinipotezee muda. Wanatamia mabibi harusi afu anakuja kunipiga makelele, si ndio? Wewe umetaka upakiwe rangi babu? Kwanza rangi gani apakiwe? Apakiwe rangi gani? Hamna rangi. Upakiwe rangi. Beba ile friji tuondoke. Mambo yasiwe mengi. Au unasemaje? Nilizalipa rangi, mimi sitakuongea na watu wa kike hapa ni rangi. Wewe. Rangi ya vipi? Nimekwambia rangi ya vipi? Tulia wewe. Nabaki nalo. Wewe simjani. Wewe hili nabaki. Wewe mshamba tu. Wewe sheria afu shege. Wewe mshamba tu. Sheria afu shege. Afu tulia. Sheria afu shege. Wewe. Sheria afu shege utaila. Oya. Mimi nakunyosha. Mimi nakunyosha. Wewe na wewe mchumba wako malaya yako mimi asifagili chochote. Wewe mwenyewe mchumba tu niambi kitu. Mchumba eh? Wewe tulia hapo hapo. Mimi si mchumba, mimi mchumba. Tulia hapo hapo. Narudi. Narudi. Kesi huyu kesi, huyu kesi. Staki kesi, mimi staki kesi. Hizi lawama, afu mimi simaendi kesi. Mada kesi mimi staki. Washamba nyinyi. Mimi mwenzenu jela kwangu, jela. Mkinipeleka jela mimi kama mmetoka kunibusi chaji vile. Mshamba yeye, hata bibi harusi mnamchukulia nyinyi watu wamempaka apiko. Kwetu sina mchukulia mwali tu. Bibi kwetu alikuwa kama mwali. Washamba nyinyi waduanzi nyinyi. 26 afu inasebenza. Ugaigai mwanzo mwisho wa shamba nyi. Afu njoeni sasa. Mwambieni uwe mtu ambaye anataka kumfuata, afu njoeni urudi tena. Ugaigai tu. Naonyesha 26. Hakuna mshamba wote anaweza kuongea. Mimi ninaposimama. Utaila mwanzo mwisho. Oya ngenga. Ugaigai tu 26 na sebenza. Ula msamba mbelenye miaka mingi hatujafilimba. Afu leo tuna ufilimba. Piga itoki. Na sisi obisho. Sisi soma bisho, si madiko. Eti umekuja mtoto wa kike wa mazalau. Hizi kesi hizi. Ah! Wewe mtu wa kike anaongea ndombolo. Mtu wa kike anaongea ndombolo kama hizi, tunakata, tunafunua, tunachota. Alafu polisi, alafu kesi. Wewe u20 alafu afu unamba, tuonyeshe unamba alafu atajua kama mimi ndongo. Ngoma nagwa bendera chuma, mlingoti chuma. Ula.
kwetu shege hapo safi mnavotaka nyinyi. Raia ndio safi, mimi napenda hivyo. Mimi napenda uchizi. Yeye nini nini mnachukulia poa, mnachukulia poa, mnachukulia ngangandi. Rangi mnajua bei yake, hii rangi mnajua. Mnajua rangi bei yake shilingi ngapi? Mnajua smelt imegawanywa bei gani? Alafu mtu tokike unakuja unatamba. Unacheja eh.